Nimepewa kama bahati sana kukutana na wewe hapa. Ikiwa kama ni mjumbe wa hiki kijiji, naomba ukamwambie mzee Bobo. Sipendi sana kufuatiliwa na yeye. Nimemwona toka muda sana yule mzee akiwa ananifuatilia. Nashukuru nimekutana na wewe hapa na kuomba ukamwelekeze. Nisije nikamfanya kitu kibaya. Oa mzee. Tena afadhali tumeonana hapa. Umeelewa? Yaani mguu wenyewe huu ni kwa kuja kwako. Kwa mazingira mimi nikupangilie. Kama utaelewa baridi, kama utaelewa baridi. Umeelewa? Ila mimi nataka unisaidie. Mambo mengi sana mke wangu unaelewa. Afu ni mtoto wa karibu sana. Umeelewa? Na maisha mimi naishi na yule mchumba. Mpaka sasa hivi dharau. Umeelewa? Kuna vitu mimi sivielewi. Afu stochi sasa wewe mzee kila kitu unaelewa, afu dakika mwisho kila siku unanipita tu kama uelewi hivi. Au unanipita tu. Kitambo huko anagia ushauri. Sasa hivi umekaa kimya. Na sielewi kusudi yako nini. Si umeelewa? Oa kwa manyago mimi vani sielewi. Wewe kijana wangu, nilikuwa nakupa ushauri. Ila sababu kubwa kwa ujeuri wako ndio maana nashindwa kukupa sasa hivi ushauri. Nikikuelekeza kijana sasa hivi umegeuka. Toka kipindi kile ulivonitukana nilivyokuelekeza kile kitu. Inafika tamati mpaka sasa hivi na kuogopa. Hata wewe mke wako nilikuwa nayo nipo jirani sana, ila kwa sasa hivi sipo naye jirani. Na sihitaji mazoea na mke wako. Sababu ya kwako wewe. Sasa hivi nitakwambia kitu gani mpaka unielewe? Wabze. Wewe umesema una karibu na mke wangu. Si ndio? Au una karibu na mke wangu mimi? Oa wanangu. Oa huyu mzee kasema una karibu na mke wangu. Oa sikia mzee. Nisikilize. Oa mimi chizi. Oa mimi chizi mwanangu. Oa mimi chizi mzee. Sasa una karibu na mke wangu? Au una karibu na mke wangu? Au una karibu na mke wangu? Baridi. Baridi. Jamani, hapa pamechafuka. Maana tangu yule mzee apotelewe na vitu vyake, ndugu zangu, jirani zangu, marafiki zangu, siishi kwa amani hapa. Naomba muondoke kabisa. Hapa ndani hapana amani kabisa. Tutakutana huko mbele. Mashoga zangu, si umenielewa? Sasa wewe unatuambia sisi tuondoke. Ondoka vipi na tutakuacha vipi wewe? Kwenye matatizo uliokuwa nayo kama haya. Sasa hapa kija kukuzuru kija kufa. Wote fia utakuwa kwenye hali gani? Au ndo kupenda ndugu yangu? Utakuja kuumia, angalia. Sasa wewe. Hapa si unatufukuza. Sisi tumekuja hapa na mwenzangu ili tukupe ushauri. Leo hii wewe unatuambia tuondoke. Tukusaidie janga lako uliokuwa nalo. Sasa unatuambia tuondoke na maana hapo unatufukuza. Unatufukuza? Jamani ndugu zangu, mimi sio kama nawafukuza. Hapa kwenye hapa. Sasa hivi anarudi. Kama nasikia kwa nakuja jamani. Jamani ondokeni, msiniletee matatizo. Ondokeni. We, sisi hapa unapoona wenzako watatu toki. Si mimi si Sofia. Umenielewa? Yaani kama ndio mimi yule bwanako mzako simuogopi kabisa. Yaani kama yeye mchawi atajua mwenyewe, mimi mchawi simuogopi. Na wewe kama unapendezwa na tabia mume wako utajua mwenyewe. Ila mimi wenzako siondoki. Nataka tujue ile swala kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sijui umenielewa? Kwa hiyo kama unamogopa mume wako wewe, sio mimi. Huyu ya nini kumbembeleza? Huyu atakuja mwenyewe. Na mimi nakusubiria uje. Safari hapa sisi tumejileta wenyewe. Wewe hapa sasa unasema shida hauna. Shoga yangu usije. Kwangu mimi kunielekeza masuala kama hayo ya kuhusu bwana wako. Sijui unanielewa? Yaani ukija kwangu kunihusu yaani kuja kwangu mimi kuniambia habari za bwana wako. Shoga yangu ndakutimua. Na ushoga ndo siku hiyo utaisha. Kwa sababu sisi tunakuja nyumbani kwako tunaona kama sisi tuna shida. Kwa siku shida zako zimekubana hapa jichanganya njoo nyumbani kwangu. Alafu
Nitachokufanya nitakijua mimi. Tuondoke, achana naye. Na mwanzo na leo mwisho hii kunizoea mbwa. Najua toka muda kama ungo unao wewe. Hata hizi pilika zote za mzee Bobo kunifuata mimi kuhusu ungo, sikumwahi kumwambia kitu chochote kama ungo unao wewe. Na sijajua zumuni lako nini katika huo ungo. Sikiza nikwambie Fina rafiki yangu. Sijauchukua ule ungo kwa nia mbaya. Nimechukua kwa lengo moja tu. Bobo na wenzake wanatamba sana. Wanautumia ule ungo kama kinga yao. Na walijua hakuna mtu yoyote anayeweza kuuchukua ule ungo. Ndio maana mimi nimeuchukua ule ungo kwa kuchezesha maboya tu. Sawa, ila siku nyingine huo unanishirikisha. Maana ni hatari sana. Hivi, umeona jinsi wanavyo hapa mtaani kutafuta huo ungo? Yaani wanaa sana. Ila fanya mpango tu warudishie ungo wao. Yaani na sijui umebonyeza wapi. Maana kila kiangalia kuni data zao hazisomi kabisa. Sikia Fina nikwambie. Ule ungo nitaurudisha siku nitakayejua mimi. Siku nitakaitaka mimi kurudisha ule ungo. Wala usiogope vitisho vya Bobo. Mimi nitakaa nao kwa sababu wao walitumia ule ungo kwa ajili ya kuwatisha watu na kufanya mambo yao maovu. Nitakaa nao mpaka nitakavyoamua mimi kurudisha ule ungo. Wala usiofie. Ila wewe kuna siku katika matumizi yako ya ule ungo, kuna mwanangu amekuona sehemu, ila alikuja nyumbani. Amesema aelewi akilala na utaota siyo nini, lakini kuna kitu nimemfanyia. Hawezi kukukumbuka kabisa. Ila umefanya kitu kizuri na kushukuru sana. Maana katika kitu ambacho kilichokuwa kinaniumiza kichwa ni yule kijana alioniona siku ile nilikuwa nikifanya kile kitu. Nilikuwa najiuliza, hivi yule kijana kuna kitu gani mbele kitatokea? Nakushukuru sana Fina. Hapa sasa akili yangu imetulia. Wewe binti, sihitaji kunifuatilia. Kama unanitafuta mimi, usipitie mke wangu. Naona unanitafuta, ila utalipata. Kuna wenzako walikuwepo hapo juu na walianza kuzaliwa hapa, mpaka leo hii hawapo. Sasa wewe endelea kunifuatilia, nitakuonesha kitu. Mzee wangu, mbona mimi sijui nilikokosea wapi? Au mimi na ugomvi na wewe mzee wangu? Au mimi mpaka nikufuatilie wewe na mke wako? Mimi familia yako babangu inanihusu? Au kuna siku babangu shakujibisha vibaya wewe pamoja na familia yako? Mpaka unasema mimi nafuatilia, mbona mimi kosa langu kwako silijui kama kosa gani? Mpaka uniambie maneno kama hayo magumu. Mzee, sikufuatilii. Hiki kijiji cha kwangu cha mzee Bobo, kijiji nimekikuta kabla hata ya kwenu. Wazazi wako wenyewe si waelewi wanazaliwa lini. Enzi hizo nakaa Kisaki kwa kina Njikitile huko, maji moto. Leo takataka unanifuatilia mimi, nakuonea huruma sana, ila litakukuta. Shangazi, bora leo nimekuja kwako nimekukuta. Maana usiku wa jana ulikuwa mrefu sana kwangu. Yaani kiukweli nilikuwa sielewi. Kila nikilala naona mangamngamu, yani mauzauza sielewi. Yananijia kichwani, nimekosa kabisa usingizi. Yaani kwa kweli nashindwa kuelewa. Kila anachokifanya nakutana na vitu vya ajabu sana. Natumaini utanisaidia shangazi yangu. Maana wewe ndio shangazi yangu naye kutegemea. Eti mangamngamu. Damu yetu sisi au ukoo wetu sisi, hakuna mtu yote anaweza kuchezea. Shangazi, umesema damu yetu imefanyaje? Wewe, nani kasema damu hapa? Nenda kalale. Ukisumbuliwa na kitu chochote, kesho njoo hapa. Sawa shangazi, mimi nimekuelewa.
Mimi najua hujawahi kufeli katika kitu chochote, ndio maana nakuaminia sana shamba.